Karibu. Asante. Shida nini? Shida ni mguu nilipata ajali nikatibuka mguu. Mkono. Mguu. Miguu yote lakini huo ndio bado iko na shida kubwa. Kuna kitu ambacho haijapona vizuri. Paka huko. Hapa ni kidonda ambacho haijapona vizuri. Kidonda kilitokea na sababu ya hii. Eh. Nimeombea watu. Hii kurudi huko ni nini tena? Nishaombea watu nimekuwekelea mkono. Mkono ni ule ule. Bwana Yesu Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Naregesha mfupa kwa mfuka, ngozi kwa ngozi, nyama kwa nyama. Pona! Na hicho kidonda kikauke katika jina la Yesu Kristo. Pona! Upone miguu yako na ufungule na upate kutembea. Uweze kutembea bila fimbo, uinuke bila fimbo na utembee katika jina la Yesu Kristo. I set you free. Uchawi na uganga ikamatwe kwa miguu yako, itolewe haraka. Pona, I set you free. Pokea ukombozi. You are free in Jesus mighty name. Tembea. Inuka tu au baby. Tembea tu. Tembea tu. Tembea tu. Cho, you came to be healed. Ulikuja kupona babangu. Ulikuja kupona. Walio kubeba wakusahau, wapata unatembea mwenyewe. Tembea, tumpe Yesu makofi mazuri.